Viongozi kutoka Azimio la Umoja mtazamaji sasa wanasema kwamba mahasla ama Wakenya watakuwa wanapata muda mgumu sana kwa serikali ya Rigathi Gachagua pamoja na William Samoei Ruto. Mtazamaji, sasa viongozi hao wanasema kwamba Rigathi Gachagua na William Ruto katika serikali yao wa Kenya ama maasla wajitayarishi kupitia magumu sana katika serikali ya William Ruto pamoja na Rigathi Gachagua, wakisema kwamba hawafiti kuwa rais na deputy president kwa sababu anaamini kwamba ama wanaamini kwamba Raila Odinga angeshinda katika kinyang'anyiro cha urais, basi ingeweza kuwa rahisi sana kwao kuweza kuipeleka taifa la Kenya mbele zaidi kuliko William Ruto pamoja na Rigathi Gachagua, ambao wanasema kwamba hawafiti kuwa rais na hapa nchini Kenya. Lakini mimi ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika comment section. Unadhani kwamba serikali ya Kenya kwanza itakuwa inawatesa wa Kenya ama watakuwa wanafit na wanajua kitu ambacho wanakifanya na tutakuwa tunasherehekea baada ya miaka tano yao ya kuongoza taifa la Kenya? Mimi najulikana kama Jitani Media, endelea kusubscribe hapa kwa habari zaidi.